Maskani, lakini sijui anangu kama nitawapata ama itakuwa kila mtu ankwenda zake nyumbani. Yani utangu mwaka uanze huu yani? Aona mwenzangu wamekuwa mashoga kweli yani. Ah! Acha ende kataarifu wenzangu sio kama hii. Ah, vipi mwanangu? Poa. Oh, long time mwanangu, toki ndani. Wazako mimi kapata mshefa ujuzi. Mimi naolewa sijui wewe. Do. Yaani mwanangu pia umo. Alafu nakushangaa, yani utoke huko wote. Yaani ongosa nyumba za kuzunguka hapa kwa hapa kwangu yani uliochunguza leo ndani kwangu, si ndio? Alafu sasa tuambie sasa mwaka huu. Yaani mtakoma. Yaani mwaka huu tunua dera alafu tuje tutembee nini msoni. Angalie vile msiona haya. Yaani paka mwanangu amekuwa hivi. Ah, itabidi njilinde mimi mwenyewe bana. Siamini yani paka mida sasa.